Siku zote huaga tunasema never underestimate your enemy. Haijalishi unamuona ni kwa kiwango gani, lakini ukumbuke vita ni kupigana, vita sio kupiga. Vita ni kushindana, sio kushinda. Na siku zote kwenye vita hakunaga mshindi. Ndio mambo ambayo tumekuwa tukiyaongea hapa tena na tena na tena. Kwa sababu kama ambavyo nimekuwa nikisema kuwa vita vya Mashariki ya Kati vinaendelea kuchukua sura mpya kila kunapoitwa leo. Sasa leo hii Wayahudi wanamuomba papa wa kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani aweze kuingilia. Yaani unajua ile tunakuaga tulipokuwa sisi wadogo, mnapigana na mtu mnapigana, lakini unaona kabisa kumbe mahesabu uliyapiga vibaya na tayari mmefika mahali hasa hamwezi mkaendelea tena. Kwa hiyo unachokifanya hasa ni kuomba watu waingilie kati ule ugomvi, kwa sababu vinginevyo utaendelea kupoteza. Ndivyo ambavyo sasa ndicho kinachoendelea, au niseme ndio mambo namna yalivyo. Kwa hiyo kuna barua ya mwanamama ambaye ni mke wa Benjamin Netanyahu, anaitwa Sara Netanyahu. Ile barua amemwandikia kiongozi mkuu wa kanisa la Katoliki duniani, papa, kuwa aingilie kati ili waweze kupatikana mateka ambao hawa wazee wa Gaza waliwachukua ile tarehe 7 ya mwezi wa 10. Mnakumbuka kilichokuwa kimetokea kule Ashkelon. Kwa hiyo wamemuomba, manake huyu anayeandika hii barua ni mke wa waziri mkuu wa Israeli, ambaye ni Sara Netanyahu, mke wa Benjamin Netanyahu. Amemwandikia papa barua kumuomba kuwa papa aingilie kati ili sakata, ili wale mateka waliopatikana, amini waliochukuliwa kipindi kile na wazee wa Gaza kule Eshkeroni, waweze kurudishwa nyumbani. Na amesema ninakuandikia hii barua kama moja, kama Myahudi, lakini pili kama mama. Ninakuandikia hii barua kwa uchungu kuwa hawa wazee wa Gaza walichokifanya kilikuwa ni kitu kibaya, na wazee wa Gaza walifanya ubakaji. Yote hayo ameyaorodhesha kwenye nini, kwenye barua yake. Sio mimi ninayeongea, mimi nakuletea tu ripoti ya barua ambayo mke wa waziri mkuu wa Israeli, Bibi Netanyahu, ambaye ni Sara Netanyahu, amemwandikia barua papa kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani, ili aweze kuingilia kati ili wale mateka waweze kurudishwa, mateka ambao walikuwa wametekwa na wazee wa Gaza. Nafikiri unanipata vizuri hapa. Sasa mle ndani kaandika hii barua yake, kaandika hivi: ninakuandikia mtukufu papa, kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani, ninakuandikia waraka huu. Na waraka huo ninao hapa kwenye simu, labda ngoja tuende na kitu ambacho yeye mwenyewe amekiandika ili niweze kukuambia na kukupa maana halisi ambavyo yeye ameandika. Amesema na kuandikia, amesema I'm writing to you not only. Amesema na kuandikia si kama tu mke wa waziri mkuu wa Israeli, lakini pia kama mama na pia kama mwanamke. Ndio barua aliyomwandikia. Anasema on October awa wazee wa Gaza yamewaita manyang'au, walifanya kitendo ambacho kilikuwa ni kitendo cha sio kitendo cha kiungwana, ambapo walienda kinyume au walifanya maana unajua kuna vitu hapa viviandika vitu vya ajabu ambavyo naogopa hata kuvisoma kwa namna ya lugha ya Kiingereza namna ilivyo, ni kwa sababu tu ya hata hawa watu wenyewe wakiona hivi wa mitandao ni rahisi kuondoa. YouTubers wanaelewa hiki kitu tunachokiongea ni nini. Ndio maana nakwambia hata kwenye ile channel yetu nyingine ya IBM wametuletea shida sana, kwa sababu tulivyokuwa tunaongelea sana kuhusiana na Putin alivyowanyosha na Wagner walivyofanya kazi yao vizuri. Kwa huyu sasa amesema ninakuandikia kwa
kwa sababu wao wako kinyume na nini? Wako kinyume na hii jamii yetu ya Kiyahudi, na ni watu ambao walifanya mauaji ya kimbali. Anasema kuwa waliwachukua watoto wakawaua mbele ya wazazi wao, na wakawachoma moto watoto mbele ya wazazi wao, wakaua wanaume, lakini wakabaka na wanawake pia. Sasa haya mambo yote sijui kweli wazee wa Gaza walikuwa na huo muda kweli mpaka wakubaka watoto, kubaka wanawake wakati lilikuwa ni shambulio. Yaani unaona hivi vitu viliko ni ukweli au? Jamani, naombeni na nyinyi tusaidiane. Je, ni kweli hawa wazee wa Gaza haya mambo yote waliyafanya? Wasema waliwachoma moto watoto mbele ya wazazi wao, lakini wakawabaka wanawake mbele ya wanaume. Yaani hivi vitu vyote ndio alivyoviandika. Kwa akasema yani kitu hicho kiandika amemuomba papa. Mimi sina haja ya kufafanua sana, maana ni waraka unaojielezea tu wenyewe. Ni barua hii ambayo mke wa Netanyahu amemwandikia kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani papa, kwa aingilie kati wale mateka waweze kurudishwa Israeli. Sasa tunakaa tunajiuliza kitu kimoja, kwa sababu Myahudi wakati anaingia Gaza alisema kuwa anaenda operation ilikuwa kwanza ni kurudisha wale mateka. Ndicho kilichokuwepo. Na alisema sihitaji mjadala wowote na hawa wazee wa Gaza. Na mtu mwingine unaweza usielewe, wazee wa Gaza kwa nini walivamia pale? Kwa nini wazee wa Gaza hawa walienda pale? Ni kwa sababu kuna mateka wa Palestina wanaoshikiliwa ni wengi sana, idadi nafikiri 6,000 na kuendelea wako kule Israeli. Kwa hiyo wakaamua wafanye hicho walichokifanya, kwa sababu wanasemaga mtu akionewa sana matokeo yake atafanya chochote yote ambacho anaona kitaweza kusaidia angalau akaonyesha kuwa na mimi ninaweza kujitetea. Kwa ndivyo hivyo. Sasa kutokana na lile tukio, mke wa Benjamin Netanyahu ambaye ni waziri mkuu wa Israeli mpaka hivi sasa tunavyoongea, ndio amemwandikia mtukufu papa kumuomba kuwa anaomba ingilie kati wale mateka waweze kurudi nyumbani. Lakini kwa maana hiyo ni kuwa operation hii ya Myahudi imefeli pale Gaza. Ndiyo maana yake, kwa sababu kumbuke wakati Wayahudi wanaingia kule walisema hiyo Gaza na kila mwanachama wa hawa wazee wa Gaza mwili wake utapatikana ukiwa ni mauti, ikiwa ni maiti. Yaani maana yake ndicho alichokiongea. Alafu hapa kwenye waraka ameeleza, amesema hawa ni waoga, wanaenda kujificha kwa raia. Kama mlijua wanajificha kwa raia, kwa nini mlianza kuua raia? Kwa nini msingefanya namna ili wale raia wawaambie hawa wazee wa Gaza wako sehemu gani? Yaani baada ya kuwa wameua raia zaidi ya 20,000, ndio hapa unaona mke wa Netanyahu anakuja naandika barua hii, anamwandikia papa ingilie kati kurudisha mateka. Sasa swali linakuja, mlisema kuwa mnaenda kule kwa ajili ya kuwaokoa wale mateka waliotekwa na hawa wazee wa Gaza. Na tatizo ni moja, waliwachukulia poa wazee wa Gaza. Tatizo, waliwadharau wazee wa Gaza. Hawakujua wanajipeleka kwenye kifo. Hawakujua wanajipeleka jehanam. Hawakujua wanajipeleka kwenye moto, tena moto wa hatari. Hilo jambo hawakulijua. Ndio maana unaona hasa mpaka inafika mahali huyu mke wa waziri mkuu ambaye ni Netanyahu anamuandikia papa ili aweze kuingilia kati. Ndio tunajiuliza, vile mlivyosema mnaenda kuwatoa hawa mateka, muende muwakomboe hawa mateka, ile imeishia wapi? Hivi vita ni kuwa Myahudi amepoteza, ila hataki tu kukiri. Ndio maana watu wengi wanaongea, na unakumbuka hata juzi hapa nilikuwa nakuambia kuhusiana na profesa wa chuo kimoja ni Uingereza kile nafikiri. Alikuwa naongea kuwa hivi vita kimsingi Wayahudi wameshindwa, ila Netanyahu pamoja na serikali yake hawataki kukiri. Ukiona imefika mahali mpaka mke wa waziri mkuu anamuandikia barua papa ili papa aingilie kati ili wale mateka waliotekwa na wazee wa Gaza tarehe 7 mwezi wa 10 waweze kurudishwa, ujue ni maji ya shingo. Ujue imefika mahali ambapo hawana namna, hawana kitu cha kufanya. Kwa hiyo kinachotakikana ni nini? Ni inabidi tu watumie njia za namna hiyo. Mlikuwa wapi kutumia njia hizo tangu mwanzo? Na tunakumbuka papa pia aliongea akasema iki Wayahudi wanachokifanya huko Gaza hakikubaliki. Lakini Umoja wa Mataifa pia walisema iki Myahudi anachokifanya Gaza hakikubaliki. Mlikuwa wapi tangu mwanzo kutafuta njia za amani tangu mwanzo?
Ndio, mimi nilikuwa naongea, lakini naongea naonekana kama mwehu. Nawaambia jamaa ni hivi vita ni vigumu. Hivi vita Wayahudi kajichanganya watu, "Oh, unaongea nini? Mwalimu gani unajiita mwalimu wa neno la Mungu? Huku na wakandia Wayahudi." Sikuwakandia Wayahudi, lakini tunaelewa tunapoongea vitu huwa tunavielewa. Huwa tunajua kuwa hapa Wayahudi kachemka. Hapa Wayahudi gharama ataenda kulipa gharama kubwa. Kwa nini? Kwa sababu huku angani sawa, teknolojia Wayahudi vizuri. Nani, lakini alipojichanganya kuingia ardhini, askari wake wanapata shida. Ndio tumeanza kusikia huko kwenye uwanja wa vita Gaza mpaka wa Faransa wanaonekana huko. Huko kwenye uwanja wa vita mpaka PMC wapo huko. Zile nini private military contract na wenyewe wako huko ndani. Kwa sababu wazee wa Gaza sio watu wa mchezo. Kwa hiyo ndio taarifa iliyoko na ndio taarifa ambayo nimekuletea ya barua ambayo mke wa Benjamin Netanyahu ameiandika, amemwandikia papa kuhusiana na aingilie kati wale mateka waliotekwa tarehe 7 mwezi wa 10 waweze kurudishwa. Kulikuwa na njia ya amani tu, wangeweza kuongea vizuri tu kuwa warudishiwe mateka wao alafu na vitu vikae vizuri tu, lakini wao wakasema hapana, sisi tutaenda wakisupportiwa na mataifa makubwa kama Marekani, Mwingereza na support, Ufaransa na support, Hispania na support, na Umoja wa Ulaya pia na wao wana support, wakijua pale panaingilika kirahisi. Lakini wamekutana na muziki wa wazee wa Gaza, sio muziki wa kitoto. Mimi na wewe tunatamani vita vingeisha jana, lakini wameamua kupigana. Sisi tutasemaje? Acha mwenye kunyooshwa anyooshwe. Na kushukuru sana kwa majina yangu, naitwa Isaiah Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Asante sana.